Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kuinstall VS Code editor katika kompyuta yako. Tayari mimi nipo katika operating system ya Windows ambao ni Windows 11 na nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua. Sio ngumu kuweza kuinstall VS Code katika kompyuta yako, just ni kuweza kufuata tu hizo instruction ambazo nitakufahamisha, basi utaweza kufanikisha hilo. Kitu cha mwanzo ambacho unatakiwa kuwa nacho ni setup ya hiyo VS Code. Kwa hiyo kama bado hupo nayo setup, unaweza kwenda kudownload, ukaingia Google, ukaandika VS Code download, ukasearch link ya mwanzo kabisa ambayo ni official site yao Visual Studio Code, utaenda kudownload huko. Haina process nyingi sana kuweza kudownload. So baada ya kudownload utakuja utaangalia video hii ambayo nakufahamisha jinsi gani ya kuweza kuinstall hiyo VS Code. So kuweza kuinstall VS Code, kitu cha mwanzo utaenda katika hiyo setup yako ambayo unajua sehemu ulipoihifadhia baada ya kuidownload. Mimi yangu ipo katika desktop hapa, kama unavyoiona hii hapa ndio setup yangu. So nitakuja double click. Kwa hiyo uta double click ama uta right click, then utaleta option mbalimbali, uta click open. Lakini mimi nita double click. Baada ya ku double click itafunguka hii setup yangu. Kwa hapa kuna instruction mbalimbali utaweza kuzisoma, then baada ya hapo uta accept the agreement, then uta click next. Baada ya hapo utachagua path ya kwenda kuhifadhi hiyo program ama hiyo editor ya VS Code kule ambapo unahitaji kuenda kuhifadhi unapo install. Kwa mimi pasi hii nitaacha by default, kwa haina haja ya kubadilisha, then nita click next. Baada ya hapo nita click next. Then hapa kuna vibox mbalimbali ambapo unatakiwa tiki, lakini kulingana na wewe mwenyewe mapendekezo yako. Kibox cha kwanza kinakwambia uweze ku create desktop icon. Kama unahitaji ku create desktop icon ya hii VS Code na kurahisishia wewe katika kuifungua ukimaliza kuinstall, basi unaweza kuklik hapa katika hichi kibox ukaweza ku create desktop icon. Vile vile kuna box vingine ambapo unakwambia uweze ku add open with code. Una uwezo wa kuadd option hii ya kuweza ku open with code, ambapo utakapofungua zile files zako ambazo zinatumia editor kama hii ya VS Code itakuletea option hii katika ile context menu yako kuweza ku open with code. Kwa una uwezo wa kutiki, sio lazima kuweza kutiki. Kwa una uwezo usitiki, unaweza ukatiki ikakusaidia wewe katika kutumia katika mashine yako katika ufanyaji wako wa kazi. So open with code, na hapa nayo inakupa context menu, ikija iwepo na hii option ya kuweza ku open with code. Pia kuna tiki hapa tayari ipo imeshawekwa by default, register code as an editor for supported file type, ili kuweza kuregister hii editor ya VS Code kuwa supported kwa faili zote ambazo zina uwezo wa kufungukia katika VS Code. Kwa hiyo hii achana nayo, uache hivyo hivyo tiki. Then na hapa katika add to path kuna tiki, utaacha hivyo hivyo, ni tiki ambayo ni muhimu sana hapa katika add to path. So baada ya hapo click next. Then baada ya click next utaletewa instruction mbalimbali hapa ambazo zinakuonesha hiyo destination location yako ya faili zako ambazo zitakuja katika hiyo VS Code zitaenda kuwekwa sehemu gani, vitu kama hivyo, zile choice ambazo umechagua katika hizi sehemu za nyuma tulopita. Then uta install. Kwa uta click install. So preparing to install, setup is preparing to install VS Code on your computer. Hapo itaweza kuinstall. Baada ya kumaliza kuinstall itakuwa tayari umeweza kukamilisha na tayari kuweza kuifungua VS Code yako na kuanza kuitumia. VS Code ni editor ambayo inatumika kuweza kuandika code mbalimbali, kuweza kutengeneza web application, programs na mambo mingi sana unaweza kufanya ndani ya VS Code. Ni editor ambayo iko more powerful na famous sana, ambayo inatumika sana. So tayari hapa ina install, ina extract some files ambazo ni muhimu zinakuja nazo. So tayari imetengenezwa hapa desktop icon kama unavyoona shortcut yake. Hii ni setup yetu, huku ndio hiyo ambayo imetengenezwa katika ile desktop icon. Tulipotea tiki pale kwa ajili ya kupata desktop icon baada ya kuinstall. Then baada ya hapo tayari imeshakamilika, tumesha install VS Code katika mashine yetu na tayari tupo nayo. Kwa hiyo una uwezo hapa wa kulaunch Visual Studio Code. Kifinish tu hapa mazali hapa kuna tick, basi itaweza kufunguka moja kwa moja VS Code. Kama huhitaji ifunguke utafungua kwa baadaye, unaweza kuondoa hapa tick ili usiweze kulaunch utakapofungua tu. So acha tu launch, tutaweka tiki, then tuta click finish. Kwa hiyo click finish tu hapa VS Code itaweza kufunguka na tayari kuweza kutumia kwa ajili ya
kupiga kodi mbalimbali, kufanya nayo kazi. So kama unavyoona hivi tayari VS Code yangu imefunguka hii hapa. Pengine yako itakuwa ina muonekano tofauti na wangu. Nadhani mimi kwa sababu nimeshawahi kuitumia lakini nili uninstall, na ndio maana nilivyoinstall tena ikaja na zile preference na setting ambazo nilishawahi kuzitumia huko nyuma. Kwa hiyo yako inaweza kuwa ni tofauti, lakini tayari VS Code upo nayo katika kompyuta yako na tayari kufanya nayo kazi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuinstall VS Code baada ya kudownload na kupata ile setup yake. Nadhani umeweza kuona process nzima kuweza kufanya hivyo. Asante sana. Usikose video inayofuata, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video inayofuata.